Чоме, мыли вангу. Kumina mbili tuchome mwili wako. Na how about kuchukua jivu, kwenda kuchukua madhe, kupeleka. Akamwage ayo ni kwa bahari. Hilo. Ibada iko ndani ya siku 12. Ndiyo. Okay. Sa, mtume Azizi, tumesikia. Tutafanya hivyo. Naomba tuonyeshe penye mwili iko. Naomba tufungue macho, tuonyeshe penye mwili iko. Nitawapea nguvu ya kuona. Ndio. Pati. Uko tayari? Tuko tayari. Ndio, tumeazizi tuko tayari. Unaona nini? Endeleeni na safari. Asante sana mtume Azizi. Tunakuhakikishia tutaweza kupata huu mwili. Tutaweza kufanya vinyume umesema. Asante sana mtume Azizi kutuwezesha. Kamera. Kamera kuja na sisi. Kata.